singi. Mimi nasema nimeokoka. Na bleach unaona nani kupaka makeup? Mke wangu. Na kupaka makeup. Na kichwani. Na lipstick imekupa kwa mke wangu. Kichwani. Eh. Saluni. Mimi mwenyewe nikinyoza. Kwa hiyo umejinyoa. Nimejitengeneza mwenyewe. Kuna vijana ambao wanakutazama sasa hivi. Unawaambia nini kuhusiana na swala zima la maisha? Kitu ambacho kinatokea unachokifanya. Ah, yani mimi nachoambia kwamba vijana Yesu Kristo ni rafiki wa wote. Yaani Yesu Kristo sio adui, kwamba Yesu Kristo kwamba ni watu fulani wabaya wabaya, au Yesu Kristo kwamba watu fulani kwamba hawana hela, au Yesu Kristo watu fulani maskini, hapana. Swali la kesho. Una watoto wangapi? Mimi na watoto 7. Okay, kwa mke mmoja. Hapana, mimi wakati nisijaokoka bado, nilikuwa nagonga gonga na kile. Na binti, na binti. Ukiwa kama